Nimeenda kuteka samaki Friday ndio nilifikanga hapo. Maji ilikuja kingafla, nikienda hapo hakukuwa na maji. Maji ilikujanga kingafla kwa dakika mbili, ikawa imesazidi kila pahali, siwezi kufuka. Hizo siku tatu nimehisi vibaya sana, kwa baridi, kwa jaa na vitu vingine nyingi sana. Umbu ni nyingi sana huko, na wanyama bado wako huko, nilikuwa napambana na wao usiku. Wanyama kama gani? Kuna mamba siko huko, ipo bado siko huko, na wanyama wengine hatari hatari wa huko majini. Sasa nasikia niko fiti, niko uhai, hata nimeokoka kwa sasa. Ameokoka. Hata wao wamejionea kinyi kimeendelea. Hawatarudi hata wao hapo. Na mimi sitawahi rudia tena kwenda kwa mtu usiku. Narudishia serikali shukrani sana kwa kunisaidia kunitoa mahali walikuwa, mahali nilikuwa. Tena nasema asante kwa serikali kwa kuniokoa, na MC wetu kwa kulipa wote.